unaweza kusubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Mwanamuziki Ali Saleh Kiba alizaliwa Novemba 29 mwaka 1986. Ali Kiba alianza kufanya sanaa yake ya muziki mwaka 2005. Wimbo wake wa kwanza kumtambulisha Cinderella ambao aliuachia miaka 17 iliyopita. Ali Kiba ni moja ya wasanii wa kongwe waliouasisi muziki wa Bongo Flava Tanzania na kufanya upendwe hadi kufikia hivi leo. Watanzania wote tunajivunia muziki wetu kwa kiasi kikubwa, pamoja na vitu vilivyompa umaarufu mkubwa uliotukuka na usiochosha kusikia masikioni mwako. Kwa mujibu wa tafiti nyingi zilizofanywa na wadau wa burudani Tanzania, inasemekana hizi ni baadhi ya nyimbo zake zitakazoishi maisha yote bila kuchuja. Ni wimbo wake wa Karimu, na wimbo wa pili ni wimbo wa Mnyama. Wimbo namba 3 ni wimbo wa Mwana Dar es Salaam wenye historia ya kipekee. Ni wimbo uliotoka baada ya msanii Ali Kiba kukaa takriban miaka 2 bila kufanya kazi ya muziki. Wimbo wa Mwana Dar es Salaam ulitoka kipindi ambacho baadhi ya wasanii walikuwa wameshatengeneza ufalme wao hapa Tanzania na ushindani wa record ya WCB ambao ilifunguliwa na mwanamuziki Diamond Platnumz na ikawa imefanya usajili wa kutisha, akiwemo Rayvanny, Harmonize, Rich Mavoko, lakini pia bila kuwasahau Mbosso na Rava. Pia ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa katika rebo hiyo ya WCB. Kwa ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, na kipindi ambacho Ali Kiba alikuja kaibuka na wimbo wa Mwana Dar es Salaam, mashabiki wa muziki Tanzania wakampatia jina jipya la King. Nadhani jina hilo hawakumpatia kwa bahati mbaya, walimtunuku sababu ya mambo makubwa aliyowahi kufanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Na moja kati ya vitu vilivyompa umaarufu mkubwa Ali Kiba ni sauti yake pamoja na uandishi wake usiochosha kusikia masikioni mwako. Wimbo namba 2 wa Ali Kiba utakaoishi vizazi na vizazi ni wimbo wa Mnyama, aliotunga mahususi kwa ajili ya klabu ya Simba. Wasanii wengi nyimbo zao hazichukui kuchosha masikio ya watu, sababu wanaimba baadhi ya vitu vilivyobadilika, lakini ukiusikia wimbo wa Mnyama hakuna jina la kiongozi au mchezaji yoyote aliyetajwa humo. Hivyo wimbo huo utaendelea kusikika vizazi na vizazi vya mashabiki wa klabu ya Simba, na zote hizo ziliweza kuvunja rekodi ya mauzo. Na huu ndo utofauti wa msanii Ali Kiba pamoja na wasanii wengine. Wamekuwa na mashabiki wengi sana hapa Tanzania. Ukiangalia record ya WCB ya Wasafi ambayo iko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, hawa ni wasanii wawili ambao waliamua kutengeneza ufalme wao, na mpaka sasa hivi hakuna msanii yoyote ambaye amewahi kuvunja ufalme wao, licha ya ushindani uliopo kati ya rebo hizi mbili, Kings pamoja na WCB. Na amekuwa kwenye ushindani mkubwa kati yake na Diamond Platnumz, lakini pia zipo damu changa za wasanii ambao wapo na wanaendelea kufanya vizuri, akiwemo pia Rayvanny, Harmonize, pia yupo Mario, na wasanii wengi ambao bado wapo kwenye tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. Kwa ushindani bado ni mkubwa sana, na hiki ndio kitu ambacho kimeendelea kumfanya Ali Kiba kuendelea kuwepo kwenye muziki wa Bongo Flava na kuendelea kutoa ushindani hususan kwa wasanii mbalimbali, na bado hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kuziba pengo la msanii Ali Kiba kutokana na uwezo alionao Ali Kiba. Ali Kiba pia ni moja kati ya wasanii ambao wamezaliwa mwezi wa 11 tarehe 29 mwaka 1986. Licha ya Ali Kiba kuwa mmiliki wa record ya Kings Music, pia alifanikiwa pia kwa saini wasanii mbalimbali ambao wamepita katika rebo hiyo ya Kings Music, akiwemo Baraka da Prince, Kili na Chidi, Kituga na wasanii wengine wengi ambao wamepita kwenye mikono ya Kings Music. Haya ni mafanikio makubwa kwa upande wa Ali Kiba. Anajivunia kuwapush wasanii hao ambao waliweza kupita katika rebo hiyo ya Kings Music. Licha ya Ali Kiba kuwa msanii mkubwa wa kutokea pale Kings Music, ametamba na ngoma kadha ambazo ziliweza kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube, lakini pia Ali Kiba amefanikiwa kuachia zaidi ya nyimbo 400
18. Kati ya nyimbo hizo ambazo ziliweza kwenda vizuri ni nyimbo ya Mahaba ambayo imetizamwa na zaidi ya views milioni 47 katika mtandao wa YouTube, kifuatiwa na wimbo wa Utu ambao unapatikana katika album ya The Only One King, wimbo ukitizamwa na views zaidi ya milioni 38. Lakini pia wimbo wa Nagaramia Alikiba akimshirikisha Christian Bella, wimbo ukitizamwa na views milioni 21. Na wimbo ambao unafuata ni wimbo ambao Alikiba akimshirikisha Tommy Flavor, wimbo ukiitwa Huku ukiwa mtizamwa na views milioni 18, na wimbo wa Seduce Me ukiwa umetizama na views milioni 18. Lakini pia wimbo wa Aje na ukifuata ukiwa umetizama na views milioni 15. Lakini pia wimbo wa Ndomboro ukitizama na views zaidi ya milioni 11. Na wimbo pia mwingine ambao umetizamwa na views zaidi ya milioni 11 ni wimbo wa Chekecha Cheketua ukiwa umetizamwa na views milioni 11. Wimbo wa Sumu ukiwa umetizamwa na views zaidi ya milioni 10, Alikiba akimshirikisha Mario Ndani. Na wimbo mwingine wa Alikiba ni wimbo wa Ajiandae akimshirikisha Ommy Dimpoz ukiwa umetizamwa na views milioni 9.4, na wimbo wa Mwambie Sina ukiwa umetizamwa na views milioni 8.1. Lakini pia wimbo mwingine wa Rupela ukiwa umetizamwa na views milioni 6.4, na wimbo wa Mvumo wa Radi ukiwa umetizamwa na views milioni 6.4 miaka 7 iliyopita. Alikiba ni msanii ambaye amekuwa na mafanikio makubwa na akiwa amezaliwa mwezi wa 11 tarehe 29. Wapo mastaa mbalimbali ambao wamezaliwa mwezi wa 11, na wewe kama umezaliwa mwezi wa 11 basi umezaliwa na mwanamuziki Alikiba. Huu ulikuwa ni uchambuzi mfupi ambao nimekusogezea hapo kuhusiana na nyimbo za Alikiba ambazo zitadumu katika vizazi na kizazi, hususan kwa mashabiki wa Alikiba, na nimekutajia nyimbo hususan kama wimbo wa Karimu na wimbo wa Mnyama alioimba mahususi kabisa kwa mashabiki wa klabu ya Simba, pamoja na wimbo wa Mwana Dar es Salaam. Lakini pia mtazamaji, nao unao nafasi, unaweza kuachia comment yako hapo chini kuhusiana na historia hii ya mwanamuziki Alikiba ambao wamezaliwa mwezi wa 11 tarehe 29 mwaka 1986. Kwa hiyo nawe pia shabiki, kama umezaliwa mwezi Novemba, utakuwa umezaliwa na mwanamuziki Alikiba. King Kiba, mmiliki wa record ya Kings Music, ni moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanafanya vizuri sana hususani kwenye muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania.